unadanganya naye watu. Na mimi nataka nionye watu wengi, especially mtu anaitwa Murathe. Mimi nataka nikuambie Murathe, tafadhali usituletee changaa yako. Usituletee ulevi. Niliona Murathe akiongea pale, akiongea kuhusu Kiambaa. Mimi nataka nitangaze hapa ya kwamba Kiambaa iko kwa constituency yangu. Kiambaa iko kwa constituency yangu. Hiyo maneno tulizika, tulisahau, tulisema pale Nakuru na tukasema tumesameana. Mimi nataka nikuulize Murathe, mbona usiongee maneno ya Kiambaa kuanzia 2013 tukisupport Uhuru Kenyatta? Mbona unakuja unatuletea sasa maneno ya Kiambaa? Nataka nikuambie Murathe, wewe na ulevi yako na upuzi yako peleka kwingine bwana. Wachana na sisi. Wachana na sisi. Na mimi nataka niwaulize